Rege dua. Rege dua. Rege dua. Rege dua. أحط مكره
وكذا في نحره انك لا كل شيء قدير. Kwezi mheshimiwa rais Otsaha uje uharima wa mji mtukufu wa Mnungu waje waoshe marhaba wa utukufu uliotumwa kufanyilia ibabu Yahya Mahama watabaruku wahe babu ya jiyari nike ni mwote bienveni. Karibu kwezi mese le depite. Maulama wali, matilegani fundi ya watu Abdirhakim, madhamana wadawla nyosipia mahudhuri ya wal, tengwe la kislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi sisi na rais si honda na utukufu wa uru mane ya mahame ni mwa kuhu hama nina mna wangu maharmali tumbala mawakala nina wakiliho wardiwa nikai sharafu chaleo lahimama ni mlahiki hawandisa nutuhambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni hondi ya wajawu mjomema uharima wa mji wa hahunu uharima ya inti ya hawe wanamia niweshe nesise ukaya we uranza suma we uranza haukaeza leo uronesa chuma uranza nanda muwaire nasema waruli wazi nunga uje uriboshele malhaba urijile msaliti abo tuma manza mundu kufikiri abo ishiria wanamia ni wambi waka ya inge gabo kalibai leo tuma marahaba awa Allahi hata wa Allahi kejato wa hiru hata sikundwa jingi tutumle wale bada wakwezi sajina rais umchua mnugu umchua waka ya waira hiya wa hemi jipia ya hekuma kwa mtu wa Mnungu wahoesha ushahidi zaulu ya ukayao mtu wa Mnungu umahaunu ngalifangao mahakume na shenda ya hebi tiyelde santi bada wawo ikarti ya mtiyelde santi ya mji sayi ino ya haho isaifanyiwa nifutulahu zali ino wadodwa hiru miyani manudo kuhati. Baada ya heli tibde santi shau mjwa mnugu uhana utajiri ikawa umichibisha ashia mwenga zijango unumo kasina awri ya nisaranguba rijuwa taa ya mgana lemara samri nga wenda metela za wazabo za hao godo kauziwa esikali godo kauziwa shangizo za hao na mbuleo kada mkwezi sajina raisi iha maaminu ika uonale juwa harima siyasa hafanishiwa ni mwenda wema Muhammad Taki Abdelkarim rahmatullah. Muhammad Taki Abdelkarim wakati yasu nisehezi harisumisanu mwenda arusi wa maha na mbamu haramoka mwashuwa majuwari ganzo wa loka maaji harunda zisima aina mji ya ukazishi harudi ya jari huruka sina umasikini wa ilimu harudi ya likoli haina mji wa ya mahame ya ukaza likoli harapoka na mzome nyonsi
yala basa ino akari somo wahosi kuwa kari somo hapi ya somo fubera ranu habana mloka abazima mtiloma ngasi mazima wabe hama hame kiyo wadu pia mijinshirino mwajango wadu wadu waka utawahini wa hukula hiki haukaya wakati Muhammad Taki Abdul Karim yaka urengazezo mana ya hama hame wa sengani hana harumumtu wa mbeli wa parasa ni Muhammad Sheikh wa mnike mwanaha wa bayi mwanatoni na wangeba tulika utaruhamiye si wa mahame na mwakuka Muhammad Shafiya wa mbayi mali toni umwano shakta lihone seka yena hao yena we kita wanumu milaba leo badaya huo huli huo kastuhani mwufa huo nga wakukua ya kamuimbia mwambia ukaya kumama Ensi huto kwa ura minga bangwe ni muda mazahili memaore bamba. Ishahile wa hanarina wewe sayina rais. Ewa bili fundi wa hee sefer ya mna. Ewa raru ni manye fatu. Ewa ni ganimu wa islamu wa zakaili mwadawari mjiwali njema. Yone namna ikawo eko kwa hee mwibia. Bada wabla chaiwa sana raisi ni wambia ukaya ufukishe kumwalisi sambalia wakati ila huku nyiha uruli upangai kumwalisi ome uba university uli ureje ilewo uja gombe kumo haukai lopitali ya hombo isani makati ya mile keziwa yegi pewa Elopitali ya mama wa mtanga makatiano irenove wange pangi hao. Uya tuambeli matu. Abu habari tiki wawali. Awe kanga si waliru ribandizi hili. Kuruji, kundanziani, elibani mdakaenda hupu hafukwe, kusahu papa hakuta apate. Kina karjasu ya wawo, shanga rituwa wuka ya karjiro dofama hamu jasu wansi. Abu karjamana, ngari ya wawo, sina kuma ya wawo. Tumuki haizu. Ura wasili haruma zichani kuizu. Ngaritoa hiniya wana wasa, ulio katiku mshash, hauwome ya tumu wae sika gelimeni, mbuyacha iliye, elinjema wazi hunda wazejeze, elinji wazi hunda wazi wadenizu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ari jane takdiru wa kiko ya hileku wa Wezi watukufa wale kereza mishihamanu wakati unu ngarjo para imanzi wa mzale ro nando yukurano tabi Muhammad Asim ibn Muhammad Shaki ibn Asher Ahmad Apahaya karib kwezi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتي نتي جزاها ما كويس من الرئيس أو كايا من أمد البيتية توهد شكرا زي حمد زعاي لو تو شكرا من يزي موتينا كل هاي خطبة يا هاي خطبة هي فانيا توكاوا نسا نيما نمو شكريا نيما يوجد يوزاديني أغيري أمها ومها وهم تكوفوا وهم وها ومحرم
Nicho kana mwasina wende serikali ya hawa anyumeni. Mioneno, miashindu. Tufurahi kama wabenzi. Na mwujila uzadeni sena. Mungu ajali wakumu wali wotumbu wala isi kadara alu harumai masiwa yana. Awa mungu wanzu. Ukaika mungu wanzu wa mungu. Yehamba sedina Jibril. Asi hiyo harumai na uhe. Aha harumu wingu wa dunia. Banga mwanzo fulani na mwanzi. Asi hajamba ewa kumwole ngalato imamu Ghazali. Haruna wati watena. Mungu wa mfikisha wakumwole wa uniko amenifute. Yona imeka wa mwenyezi Mungu nikayo. Lazima uishukurie. Uishukurie. Waka mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waka malam yashukuru nasa lam yashukuru Mungu. Na mkutu shukura wanadamu. Eka shukura mwenyezi Mungu. Uchule uzadeni sena. Mungu ya ajali wa yansi sirkali. Ya nyumeni ya baraka. Waka ikhiri khalafu ni khiri salafu. Kairi wa mahewa imama khalifa wa abira. Wajewa juse izu wana na wazirifanya. Eza khiri. Warudi wa kazi za khiri juma za kamyezi mbawensi. Ngawa nike taufiki na mparano na baraka. Insha Allah ta'ala. Ushikure tena. Izu warifanya. Azo wa haruma. Yansi tufu ya maa. Kwa kwenye parori uwaza. Ngenzo wakanto wa mwepila sizinenu siku wetu wanika utukufu na sharafu. Ata mwesheli hasande ya nyashi hatu wa fuambaya. Mdu watu wanika mawaziri waralu. Serikali ya vira. Yukoja kusifanya haruma. Haruma. Bavu hamande tono li babla hatu. Lazima litukule utukufu wa na raisi. Karomba mwenyezi Mungu. Ike wewe. Ni serikali nyitufu yawe kamyezi mbwa wenze. Mga mwafikishe na mudojo kaya kwa mkuru habilene rejansi. Mgwa jali keo mahawa nezaini mahayaba kine kambwa wenze. Mgwa mudojo kaya wo izo azimiyazi hakikishe kamyezi mbwa wenze. Amina. Unonole usoni, lidimalele usoni, umsomole usoni, emaisha ya mkumori ya juhe ya himele wibu ya sirereme kambwa wenze insha Allah ta'ala. Tetizato tiki hama nezeti zonti pia. Yivumbu wawo kaya, naratuwa mendeleu kwezi, doo mweche. Narombo mnyezi mguwa mwanja doo na masi nika mnyezi mguwa wazisaidi na braisi. Haukaro no zizi hali wazifanya pia, heze gurupu za wa hizo wazahaja, hezi fanya, zitoro uraraze njua niwa. Kwa ufamia heze ufanya, shadano mkoze mateknisiwa hawa, kwezi. Ukalo hata kuu mgono haya hoda na haru mwahiti. Arla loha mwaitha shende na raisi nungu ufanya utoe na mapesa na heza ufanya yunishiwa. Zenzi ya mtu kanga wende fikira hai zenzi ya mwonezo wazifanya. Nga minatama uka mtute siri. Shambo tuwe nifinatama ni mharumwe ipare yatu haraka haraka ikamu wa benzi. Ukaya nionda bahari jende misa mihuni. Parijo unyongo wende magaria na tuku hazia fuku ikamu wa benzi. Haraka haraka ikamu wa benzi. Tene mekoni mwuzele vijiriyo, nukangojo za baba nukifurahi siwi wa mahame nane masiwa pia. Mkanda mjohu na gudro haraka haraka ika mnyezi mga mbeleisha Allah. Wana raisi yo, isi na hukumu. Hadhani fituni ya huma kuramana. Eka usamehe ni wawena nai, urehemu, we mbaba we mzati. Kabati mruji umambiwa na mtazi harumana hema na utubu. Ngeye na mjomba mnyezi mgu, wafanyaze na hii wa samihi, kamu wa mense, insha Allah ta'ala. Ukawo mdoe sami mwazi yufubeli raji. Emana mgu ya unikazi hindu, ukawo mdoe sami hii. Wawotimba waze kufuru, wafurenda wazema, wawatukuza. Wafanywa samungu suhana wa ta'ala. Usimba kufuru, nukati so angamiza wano. Utumati mba kufuru, kati so angamiza wano, wana raisi. Emana mgu ya utumbu ya unikazi za manazi hindu, kene yufubeli ila hafu. Mungujo wafikishe kamyezi mbwa wenze, uharumwe amali mungu wajale emrejansi, luwanendo nilewe kamu wa wenze, kariwesha umalhabea etiyama habika amiri nane masiwa, kwa utukufu. Walifanya waja wa salamu leho, wana raisi, guna utukuze, wende sirkali yawe kamu wa wenze, marahaba menji, wa salamu Allahi ta'ala alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi watukufu wazalendo,
ngashukuri yao wakazi pia wahe common walio tumorangalia hamane kelira mende hama hameka min ngarjo ishiria mzee wa hatu Abdullah Abdu yaje atekeleze ezahahe shukra. Karibu kwezi. Utukufu wa Muhammad Asim ibn Muhammad Shakir utaoundhuri ukaya hatukuza ye guverneri wa hatu wa heshesi wa Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashraf al-mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Kwezi tukufu wa hatu raisi wa dawla Kololeli Hassan Osman Kwezi Sayyid Mufti Jamhuri wa Etihad Kwezi mtazaa kikawe wa mjini humnagulo mwida huu Bibi Abari Ikawa wa wasiliyabo mtekelezo mwanangu Samali uhambe ya wa mzaze ya nilibi Khadija timinzi wako Kaarimi sawa suni sheri salaba anuhani Marahaba mechi Chasu anga zedis Uzina jezi Kwezi watukufu mawaziri Mwabari ya raisi wa dawla rajulo muda ulata Ujua suwa kati umu Baka mjafanya hazinyangu Kwezi mawaziri mwa hezi wale o Kame wale mweza hishma Nijile fahari, nijifahari yo Siwa kongono Nabulisi una raisi beke Haukaisa nishani pia Wanego kushabadia baha wakilisi Habengi edhati marashukule raisi wadawla Porisona raisi beke Shaju wawu wakate na mne wainaka Kwezi Raisi wa mawakala Kwezi guverneri wa hisi wa shagazija Madepite, mameri, maprefe Wanatu majaishi Mbato humi kalima tsundiri manashwa baha Na wangalia mse Ati mizizo ya mse Wanama manotablo ikawo Rijenera ni mtukufu wa hatu Al-Haji Sultan Abdul Aziz Watukufu maulema huu Kaumuda unu hoja manu Rijenera ni mtukufu wa hatu Al-Dokter Abdul Hakim Muhammad Shafi Manotablo Hukka ili wahaji Rikubalizo mwazao Nelo jambaka jakubali ngena fuchia hawaswe arshe ya towe ulo ya hapa ya reke mfukofa ulo Cheke mfuwa bilo ya hatu Na toni mafu mze kaba mempa kwa hae kaba meda ajile Boso mamnafu mze Abenge mwana hatu ulo waziri Wazihele wahezi hapa rizabote Wamati hoyo Wei mnafu mze Yala afuta juhu. Nganushukuri ya wakwezi, mse na rabisi, mse hatu yu. Rikana yesi, hurinikee ewizara ya hemani. Kwa kumaluwa nisotu tu, waluwali luchi. Abafa nyezu mbwaza. Huinikee mwana hatu Abdul Majid Muhammad Shafi. Kama na wasili ya wonga mungushula marahaba, Kwa wasubi, shewi zaraiyo batina aibu batina khalati. Shaya fanyehe mze wahi ya mabia. Uje na basa ya kwa mwaraisa. Kapir! Unike wizara hei mali hata ujale lo unike wizara.
كايا حيل الجو من زيرو
Mdanga liya baka wahura tiro hanawe. Ushukuri. Mwenga mdawasa kiri, ukatawa hainu. Oko, kutuwa pibu nezo nungo pia zihaju. Chana kuna mabadi na tuko hendezi. Mwenga mda salinga buhu wakuna shukuri. Chana kumbu ya nsoma tena. Shama. Kakonsewa nungo presidenti. Tilekuma presidenti. Nambia disiyo. Mba shaa, mdwanga na wujuu hindi. Mba kamburu mtu mdwanga na wujuu. Mrengo mfaniwa hali. Alafuola utabiyo. Mdwanga na mtini yuka utabiyo hana we. Mwenge huo, haji mwafala mbara shukuri ya madeleni za hapa mbabangu. Ujo nizidiye kamula benzi. Mdwanga ujo liyazo tibia kususwa mdwanga na rinke ujo nukamizi kwa benzi. Kwezi watu kufuwa maana. Amlo kana de ba amu tole fati ba ya maisha kana mbana damina mahame nasina tarakhu boko wasa kwa tuzju sami tele tu dua ba tunu ka yo tarakha ya huwa daira anzira hasita tangi maona saya ndio hayo ndo kwa kufanya mahame. Ako iyo wajibu. Iyo wajibu mbili. Haila namna hea mahame ne. Ngasija hau ne masiwa. Hau hei ya hangu na mahame ya ukaya. Ngamina wajibu. Wajibu zili ya mtifani. Ngamu kwa mungu mtuzi fataha. Haile kufanya mwezi mwagare mfanya zaidi za kakilite na kamezi mtuwa kata. Na haja mila kalima ya mungu wa kula mungu mbili badu. Tulume kwa nimae mihimu ya huwa Komori ite zinzia mwenche. Zinzia na mmatumishoi. Saisi nye kontra ya mfanyi para hini. Juka wala dahami hata iwasuri nitsami huu. Shabo mdima fanyi etira josoro. Banita nomu kakrani sehunu. Bawa wa shilambarani sehunu. Na mfanyi etira josoro mlemarani Johannesi. Shai mbite ya arengwa pia, arengwa nipati, kituka ufane, etrofuyo pia kamuwa benzi. Mekumu jagala reke na mwezi honi, sabazo afatia. Yeri fienziani, ritali, rohoni mwrafuzi. Kiza huo mweche, ujana jawa, wukla dwaru ndeshawu. Katina karai, sila roho habasi, umwenji wangu mwrengwa hudahu. Chedeti parolo kato du paramakwe. Sabana mje bubu nje ube nye. Bas. Ajaba kaude seze mbuhuzi liye ze filide mana ule na zima zima. Tune za mbuka. Harize mbuhuzi liye filide mana mbuhuzi ube nye ha. Venge, ishawiniyo yao ya ukaya. Gantuma pesa, shamani raso nuna ni mafundi, ene ima hadani mandamu. Na msomu, shati mapesi. Wakumarudu hama. Kala joo, mna kina mapesa kina mbujo wa rumia. Anikama wana mapesa kutina mbujo wa rumia. Na mbujo wa rumia maiki katika mapesa shakutu fadana. Shana mkemati ni baga soziani. Nesi kwa tali ya mdura laikijusi. Yambu ajesina, rahisi wa hei bank ya Afrika ya hema indileo. Nesi kwa tali ya harikato mazinji. Eza baki nika kwezi fatiha, wezi mwaja aleja nungu hizo, kusinjenjali kamukabenche, huu ndro no uwema wa hatu fatipi. Kwezi watu kufuwa mahame, amjo karani bala katiluku fikiri, haja, bajiri nungu wala mamda kujisi. Namzambuwa anuwa kuhakiri mbwasi, buha mahame. Namtafadha, le kalima laka almarhum takima nwa gure, namtende kalima hiyo, latka mfo. Namtafonga. Ngabuwaza mbao, mtuza bani nimesha mungwe na nabuyo hatuari haka ikariza bangarja wa masi java mkabuka tushukuri. Na magale tarekha ya Mahmud Takimi Mbifu. Ikaiti geni nasho ni wadani wa Komori. Afe, wa Afrika wala waru mazere kulinku za Faransa ya mingoni mwa. Hajamanu, Gajafanya juwa na hanyu haba mwaka hudarini rahika yunga sitaraji. Ika hudarini rahika yunga abogisi. Shaja hanisa.
directeur régional wa travaux publics. Ça va pas nous occuper. Wakati yoka wajaka nungu ya kudro. Samaja na mbaladi na handa khasa, hangalia, harumali bakula majuwani na hale, na nyofambale, hata zebare, hata nezisima, mbune mamaji. Pana kamba soko ubi ilama yuma yungu ya hale, so kati yoka wajaka nungu ya kudro. Hafekte wanzuwani, harumishi hanzuwani. Di haja haka ule mwa direktori generali wa hetra wupi. Iyo ni kazi administrative. Hala wawa hende depute, hende president de l'assemblée, hende premier ministre. Kaskaru presidala, ila de nguzi mani hambakia. Hau sikitifu, miezi mbafanyo zwa kaanza, hafanyo mahamidi, miezi mbamtamani, utu aharumuwa tutaka kwa mente, evangeli chijo hanza, ya kemfano, shawa kisina kwa kaima nbaguri, haikamza bori. Hasta hikia mzimu. Ikemfano, hako wana mwaje kaya kujwa mziweka hafanya. Kaudu ziru ulama haimu, utuanda ule mwako, uchilukuja fanungo, usifula nukuja fanungo, wafanyao wa rakio, chatishe za babanda, mkimaki, siga sinaki, ekio kandure. Sha ula uaminifu marimu kabu wa komore, gana aminifu kakamu kabende, gana uwaswini kabu wa kati. Mwate, Abdul Hakim, sizana na mzire njei. Kami hama-hami wajwafambaa wanda wafome wa hengazija na wajwakaradigo mstadrani wa hengazija inde kratu komore wandu chuma ni pia ni wanzuwa na wajide ukayaroku hananyaa wage ngamza boba mkwezi Abdul Hakim nasina marinda wansijubangu za hatuari na isaiz asina wajwabawu nabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hamba muislamu mimi ngofanya kadha kadha shala ya kidibwe kama nabo kadha subuti ameka vil aka hakana mnafika afungwae wala na kama zaushia wamwaga makaula mambo fanya kwa bala ila Muhammad rasulullah ezuru honi mwezi mmoja mchu aba islamu kama nabo chamkini hapa njao afanya fashe kama nabo. Wale wabili mwarabuni hamba kibri. Soko nifama ujiona. Hadithi lukutsi, mnyezi mwule hamba. Kibri yode nguo ya hangu mfaya hawa. Basina mbujo hirenga hawa hande kila rinake. Wale warabu luma fushukra. Mwase ayaso babano, haba kabatiza mkafani. Kuma mteri, shaharaka Abdul Hakim, haraka na wende manutambu na zongo siyasa litaganihe wake msumu wa malezi harumu wa alama hayu bawaja hausikitifu waonu hauwa gunaweze kwa diablo nizo warengizi kwa beizo za ukapatano wa shukuri hata mabloku wa mbe wajia kwa wakati uja au kaya ala kuli hali nyezi mungu ni kwa nakibu shabese. Kwa nile biyaza majuzi, kambi si mufti. Amfikirika parada maka, alahambi samditi, ekanga wansi ya huda nema de kumuri. Mezi kujo usuali. Chabunza na biyaza, mazumika narishukurie. Narishukurie, rifanyeno kwa mjezi mwago karadi, ridafie indi. Sizambie ma mufti wa ili, ujo mrahebu mzo haro kwenye ulaba kama engosi na muka ulidawede azhari nge uje kujatuka uchi nge kwa ulidawede madina uje kujatuka uchi na chade kinyume usomoba anu nge ukahanani rasonde hiko nge nema nge ukadiliku wa maana wa watoto usome na hajiha watoto ya shara shawazi nga aledi niya na nge unalaha hila anarishu na umpa hivenza wala namna kumisha mila khawu hali wakati mwezi mungu lila uzo hino lokale wa hino lifikiri liwane za mfaya amso haku chu wando kwa uha ma wala dadu wala adisheli ya wala ma Boko Haram daire si unje ma Boko Haram yuharu nyinji Boko Haram
balaisi mwaikiri wajitaka wa silamu wanjamu sirini watia bombu warengewa na washu warengewa msiruni wamba Allahu Akbar ilaki za mendezi mwa nukao kahewe magolo wama sanari mpako zotro Nigeria ilaki za kiafrika 90% musulmans. Ah bon, ça va d'assez. Hein? Si ma fréquence est ma musulmane, c'est un bon Yémen, c'est un bon Somalie. Yémen, il y a qu'un arabe Somalie, il y a qu'un Afrique. Donc, il y a des gens qui ont dit que nous avons fait des choses. C'est que nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Je suis un peu plus grand. Abahanga sema habibu dira na mine
asinga wambatoto imanage dahumi, imrumshenge dahumi, imanage dahumi. Yo tia kisilamu ya kafika madasi. Yo katovendisi. Mbanyale, alhamdulillah, razi lani temila taba haino, gasa hama amani na salama, ze kutika zirawu alfura nawa. Chayo kabati alfai, kaka zafura na muna fiki. Kaka tufura na muna fiki. Ze kweli nuka ekarfura na, rabe zinu gari sabazao, gari zirotik ezi zanganyao, rikazi wa shukra kwa mezi. Katuwa huku tuti, rahajara gathoma, nami kandani. Ino Afrika wameha misio wa mamilite kwa. Sijati wano sewe kandani. Wanabe ukaya, ema nuhunga uruguwa na siyasa. Sabahali, tuduwa kukosa, makara isaba tuhali, hadun ruma, Shaba ni nongo kwa mpunzifani kuteta, mbagetu na usu mpunzifani. Mbaga hii, ekaole shula uambie, uka Afriku Swidi, rikitarifiana ze rangi, ze tribi, ze kabila, ye dini. Kabati hata nongo zilitanga ni awama nguzo pia. Shaba ndela, enata nongo nne, zilitanga nao, kitanga ni angari nao. Bapti Shagaya, comme tu as fait ici, tu voulais, on a un plan à nous avoir maintenant, on a les envies qu'on s'affiche, on a ça de nouveau. Chaque jour, tu as gagné, on a un câble de l'air. Ok? Tu as un souffle de l'air, on a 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 un souffle de l'air, stabilité, on a un souffle de l'air, on a un souffle de l'air, on a un souffle de l'air, Desi kama kena bayinu, kachidaka, hawe parime nena. Shaka na ufikiru kama ala fulani nabira, nga mjo uluawa. Nga wena nzaya urengele kuri, uhalawa mze ulaanwa. Tujua kazi mnambuni. Choto kumrajoshana na ulani. Mite niti ziwone mazi. Eaba hainu, ema na watu ulala mze, kwa bali tuturi ingesa. Lati joto, wakana amani. Waka amani nivana kwa usutuwe roka, wila lawa mze. Haba hale jotole njeza hama, wakati hiyo, chakama tumbejo sputea roka. Emangia nungo hiyo, na mkera adekera katika mwiyambo, zoni zorami unafadakiri, kudeshele sana, ngatoike hiyo, dembana ya hatu sonti pia. Humbarani, humijini, Ninamna alakutu ngani nge mwane mda faye babia kushinya. Alakutame. Nguwa hivenza. Nengu maze nengu mkuza hea mani. Ya mwende didi hati. Nge babu hati. Haraka raka liye. Zitabu ziri u. Armaze mkuzali nzino. Haraka lewe inu. Nizika. Tumdiyanda tuparuzi fikiri. Kahariko mwari manamushe mwambarole manamushe. Ala. Kutila zizima mwari. Njashia kwa binadamu tuanika azima kwenye kwa hiyo. Na wanga wano kwa hiyo, na mwana kwa zomana rani ya kama hiyo. Hawka ekamna kwa hangu silenge ya wangu na hiyo karama. Cheka silenge za wana mihini, nuna mawa wabezi hiyo. Njiga mtarenga wakena wana bahama. Pake haraka, izona ziri sume. Hawusiki tifuzi jiri maore, wazubarge maura la hao. Chasi tijesi jamu. Awona za sana, za sana, za saya. Mwake edini inu, inde mbreda. Ya hee maendele ya hatu, ya hee amani. Na abuna rukundao tsemi. Aka ngambiko muda hulu, rikundei wotena kamu kwa enzi. Watu abilidini, ya mwua kutumba hiru mruha li hatendea, hendewe tili. Hafa yesa benza, chasi li aminewe dini. Gojo unahundu ni alika mbaweze unro, na unro wadojo tuka ure mungu. Lika mnungero, chikata unanza, kuna shudu swani. Kuna shudu swani. Lika unanza, aliafuka tumwa unuzika mbubayini. Ima nafuketu mbuna mdoka una manufuku. Chikata yuna manufuku wa kujanafuketu mbuna. Mgemanu unro rama unu, unro yoto karifanye dini. Ye dini risayima. Mge kamyo kanana. Mdeko hawa tujabiha, zima mbalikani jilbe nyeha, tujabiha, chamo kumukaya gato hondra,
wakati kama vile jana ndani huko rihadisi rabe.